hapa Kenya ni msanii upi ambaye umekuja kufanya naye kolabo? Msanii huyu ambaye anafanya naye kolabo anajulikana kama Muller 5G, yule kaimba Aisha Aisha mama. Kama kawa ni ndani ya Kenado Media, na kama huja subscribe, endelea kusubscribe. Karibu kwa taarifa za leo. Mara tu baada ya msanii Rayvanny kutua Kenya, waandishi wa habari walimkaba koo na kutaka kujua kiini cha ujio wake hapa nchini Kenya. Rayvanny alifunguka na kusema tayari ameshashirikishwa na msanii Muller 5G kwa wimbo wao unaojulikana kama Best X. Muller 5G ni msanii ambaye ametoa hits kama Nijikute, Aisha na zingine. Kenado Media tulikuwepo pale uwanjani ambapo tulikuwa tunamhoji Rayvanny, na hii video tumekuandalia. Hebu kaitazame video hii kisha nitakuwa nikirejea. Hivi ni kweli kwamba umeshindwa kutafuta bibi Tanzania, umekuja kutafuta bibi hapa Kenya, ama ni rumors za watu? Hey bro, hey. Mimi nimekuja hapa Kenya kwa shughuli za kolabo ya msanii Muller 5G ambaye amenishirikisha kwa wimbo wake wa Best X. Sasa ukiniuliza swala la kutafuta bibi, tena linatokea wapi jameni? Mimi nimetoka. Okay, mlipatana wapi na Muller 5G? Kama sikosei ni huyu Kerji the Don ambaye alifanya nikapatana na Muller 5G. Tulikuwa pale utawala kwa studio ya Edmonds Record ambapo Muller alikuwa anaimba wimbo wa Best X. Nikamuomba pia mimi nitie pale verse, na wimbo ukawa mzuri sana, na ningependa kuambia watu waendelee kutazama pale YouTube kwa YouTube ya Muller 5G, wimbo ambao unafanya vizuri sana. I think sasa mimi naweza enda, acha niende. Hawa wanahabari wa Kenya wananiuliza maswali kipuzi. Mara wananiuliza kama nimekuja kutafuta bibi. Kwani Tanzania ni aje? Kwani Tanzania hakuna wasichana? Mimi niko na wasichana huko Tanzania. Wanafikiria huko Kenya ndio kuna wasichana. Poa sana, poa sana. Huko kwenu wanahabari wenyu wana maswali, wananiuliza kama nimekuja kutafuta bibi jameni. Ni aje Rayvanny? Mimi niko poa. Hii manzi tufanye nayo collab. So unafanya na mula na mimi niko tu hapa. Usijali, tutakuja kufanya. Huyu askari wa Kenya huyo. Sasa tutatumia gari gani? Tutatumia gari gani? Si tutumie ya black ama tutumie ya white? Naona hiyo gari. Niaje. The Don yenyewe akona pesa, hata kama ni msanii lakini hajulikani. Na hela. Acha niingie hapa nyuma back left. Acha niingie hapa. Niaje? Rayvanny. Kiarji The Don anaku drive, sasa ingia hapo mbele. Nikiingia hapo mbele sawa. Andre, igari nzuri. Kiarji, igari yako? Igari ni yangu, mimi niko na pesa. Kenado Media, home of entertainment.